Ninayo furaha kubwa kupata fursa hii kuzungumza na wamiliki wa viwanda na wafanyabiashara ambako wanachangia kwa kiwango kikubwa sana katika kutekeleza ukuaji wa uchumi wa maendeleo ya nchi yetu. Na pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitoe maelezo kidogo kuhusiana na umuhimu wa takwimu hasa katika maendeleo ya nchi yetu. Mahitaji ya takwimu sahihi zinazokwendana na wakati na za kuaminika ni jambo muhimu sana ili kuhakikisha nchi inapiga hatua kubwa na kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu, na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na maendeleo endelevu. Katika dunia ya leo ambayo ina fursa nyingi lakini pia inakabiliana na kasi kubwa ya maendeleo na kuwa na changamoto nyingi, ni muhimu kwetu kuhakikisha kwamba takwimu hizi rasmi na sahihi na zinazopatikana kwa wakati zinaweza kutusaidia katika kuhuisha sera, kupanga na kutoa maamuzi. Zingatia kwamba huwezi kupanga au kufanya maamuzi bila ya kuwa na namba na takwimu sahihi. Kama tunavyofahamu, viwanda vinapoongezeka na kupanuka, mazingira yanayotuzunguka yanapoendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiushindani, ni muhimu sana kwetu kuhakikisha kwamba tunaweza kupata taarifa kutoka kwa viwanda vyetu na hasa katika kujipima, lakini kuhakikisha kwamba tunaweza kutatua changamoto mbalimbali. Kama tunavyofahamu pia, takwimu ni nyenzo za kufanya maamuzi yenye ufanisi, ambayo inatoa fursa ya kutathmini athari, kutambua fursa, kuboresha na kupima utendaji kazi katika sekta mbalimbali. Sasa tukizingatia sekta yetu ya viwanda na biashara ni sekta muhimu, na hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko mengi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupata masoko ya ndani na nje, tunaamini kabisa takwimu hizi ni msingi bora na msingi thabiti wa kuhakikisha kwamba tutapata tija kubwa na kuona ukuaji mkubwa wa sekta ya uchumi katika sekta za uchumi. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kupitia sheria yake ya takwimu sura namba 351 inapewa mamlaka ya kutoa takwimu rasmi nchini na pia kuratibu mfumo wa taifa wa takwimu, yaani National Statistical System. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeendelea kutekeleza jukumu lake hilo kwa kuhakikisha kwamba takwimu rasmi zinapatikana kupitia mifumo ya kitakwimu, lakini pia tunaweza kufanya sensa, na hii sensa ya viwanda ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupata taarifa hizo, lakini pia sambamba na hilo kufanya tafiti mbalimbali zinazofanyika nchini. Na sambamba na hilo tunaweza kuona pia katika kupatikana kwa takwimu hizo pia matumizi yake, tunaendelea kuweka takwimu rasmi kwenye poto, kwenye website, ili kuhakikisha kwamba wenye viwanda lakini pia na watumiaji wengine wa takwimu wanaweza kuzifikia kiurahisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, NBS imeendelea kushirikiana na wamiliki wa viwanda kwa kukusanya taarifa mbalimbali za uzalishaji viwandani kila pale inapohitajika. Na takwimu hizi zimekuwa zikitumika katika kukokotoa mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa na kupata viashiria vya mara kwa mara vya uzalishaji na bei za viwandani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu nikuhakikishie kwamba ushirikiano kati ya NBS na wamiliki wa viwanda ni muhimu na umeendelea kuimarika kwa kadri siku zinavyozidi kuendelea ili kuhakikisha mafanikio endelevu ya sekta ya viwanda nchini. Hata hivyo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na wadau wake wote imeweza kufanya sensa ya uzalishaji viwandani 2025, lakini sensa hii tunafanya rejea ya mwaka 2023. Ikumbuke kwamba sensa ya mwisho ya uzalishaji viwandani ilifanyika mwaka 2013, na kwa rejea ya mwaka 2023 maana yake tuna miaka 10 hapo. Naomba tu niendelee tu kuomba kutoka kwa wamiliki wa viwanda lakini na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanaweza kuwapa taarifa sahihi wale wanaoenda kukusanya taarifa zetu, na kuhakikisha kwamba kweli tunapata taarifa sahihi na ambazo zitaweza kutoa viashiria muhimu ambavyo vinaendana na wakati huu ambao tupo. Suala la uzalishaji wa takwimu ni jumuishi
sio la Ofisi ya Taifa ya Takwimu pekee, lakini huwa linahitaji ushiriki mkubwa sana kutoka kwa wadau. Na wadau hawa wa viwanda, na kwa kutumia sensa hii ya uzalishaji viwandani, tunaamini kabisa mtaendelea kuonyesha ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha tunapata takwimu zilizo bora na sahihi, na kwa kufanya hivyo kutakuwa na uhakika sio tu kuendelea kuboresha ustawi wa maendeleo endelevu ya sekta ya viwanda, bali jamii zetu na nchi yetu kwa ujumla. Ndugu zangu, kama ninavyofahamu, taifa lolote lazima liweze kuwa na takwimu sahihi katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema, hivi karibuni tumepata takwimu kuhusu ya watu na makazi, ambao katika mipango yetu, sera zetu, ni mikakati yetu, tunakuwa na sehemu ya reference ya kuona jinsi gani tutapanga mipango yetu. Lakini sasa hivi katika sensa hii ya viwanda ni muhimu sana. Nchi mbalimbali duniani ambao zinajinasibu katika upande wa maendeleo lazima ziwe na takwimu katika maeneo mbalimbali. Lakini mataifa haya duniani yamegawanyika. Kuna mataifa yale ambayo yamebobea katika upande wa kilimo, lakini mataifa mengine yamebobea katika upande wa viwanda. Lakini kwa kiwango kikubwa sana katika mapinduzi mbalimbali ya viwanda maeneo mbalimbali duniani ndio sababisha nchi hizi kuwa kuitwa nchi zilizoendelea. Kwa hiyo viwanda, na sisi kama ukiangalia katika dira yetu ya mwaka 2025 ambayo inaelekeza kwamba nchi yetu kuwa katika nchi ya viwanda. Sasa sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2013 kama nilivyosema, ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, ambao katika sensa ile ilituonyesha kwamba tuliokuwa na viwanda takriban 49,243 ambao vikigawanyika katika viwanda vidogo sana, viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Sasa kipindi kirefu kimefika, zaidi ya muongo mmoja. Tuna kila sababu kufanya sensa hii ya viwanda, ya uzalishaji wa viwanda. Lengo kubwa ni kuona nchi yetu sasa imefikia wapi katika mipango ya maendeleo. Na sensa hii ni muhimu sana, na hasa kuhakikisha katika utengenezaji wa sera zetu, mipango yetu ya maendeleo, na kuona wapi tunapokwenda. Na hasa vile kuangalia mchango wa viwanda katika uchumi wa taifa letu hili. Kumbukeni, hivi karibuni takwimu zilizofanywa zinaonekana kwamba mchango wa viwanda ulikuwa takriban 7.8 mpaka 8. Eneo hili sasa, baada ya kufanya sensa hii za viwanda, tunaweza kuona mchango wa viwanda katika uchumi wetu, ambao ni muhimu sana, tukifahamu viwanda ndio fursa kubwa ya ajira katika nchi yetu. Nchi yoyote duniani, si Tanzania ama kokote, absorption capacity ya government inakuwa ni limited katika upande wa ajira. Eneo kubwa sana linategemewa katika upande wa viwanda. Na hili huwa ninasema kwamba takwimu sasa hivi zinatuonyesha vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu wako wengi. Serikali hii ya Tanzania, takwimu inakwambia mwaka 2021 vijana takriban 51,000 wakapanda karibu 64,000, na sasa hivi inakadiriwa karibu 67,000. Hao ni graduates wetu. Maana yake nini? Serikali haiwezi kuajiri wote hao. Na sio Tanzania, maana yake duniani kote. Eneo kubwa ni upande wa viwanda, ambao utatoa fursa kubwa kwa ajili kutengeneza ajira kwa vijana waweze kupata ajira. Kwa hiyo tunapopata takwimu za uzalishaji viwanda, zina maana kubwa sana kuangalia taifa letu linasonga vipi mbele katika mustakabali wa maendeleo yetu. Kwa hivyo ndio maana mwaka huu tunakuja na hii sensa ya uzalishaji wa viwanda, ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Jambo la kwanza kuona kile tunachozalisha na idadi ya viwanda nchini mwetu, ambao hii itatusaidia sana katika mustakabali wa maendeleo. Lakini hata kuangalia kwamba nchi yetu, kwa mfano, serikali inapopanga mipango yake, kwa mfano, leo hii tutajua mfano viwanda vya nondo viko nchini mwetu, uzalishaji wake, demand ya nchi yetu ikoje. Viwanda vya sukari viko vingapi, uzalishaji wake, demand. Ambao hii itakuonyesha kwamba jinsi gani sera za kiserikali katika kusaidia kuchagiza viwanda ama kuprotect viwanda. Sensa hii itatusaidia. Je, kuna sababu baadhi ya bidhaa kuendelea kuimport tena? Je, kama tuna capacity kubwa ya kuzalisha baadhi ya bidhaa fulani, kwa nini tusimame misingi mizuri ya kisera, kisheria na kikanuni kuvilinda viwanda vyetu? Ndio muhimu wa sensa hii ya viwanda. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambiwe ni viwanda. Sensa hii ni muhimu sana kujua status ya nchi yetu. Imani yangu kubwa katika zoezi hili ambao vijana wabobezi waliopata maarifa ya kutosha, waliopikwa na wakapikika, ninaamini huku viwandani tutawasaidia sana. Kuweza kwanza kuwakaribisha, lakini pili kuwapa taarifa. Tukumbuke sensa iliyopita ya mwaka 2013. Tulikumbana na karibuni na changamoto 5 za msingi. Jambo la kwanza, maafisa wanaofanya ile zoezi wengine walizuiliwa kuingia viwandani. Hii ilikuwa ni miongoni mwa changamoto. Lakini jambo lingine, swala zima kutoa ushirikiano katika ujazaji wa fomu ilikuwa ni changamoto kubwa. Eneo lingine,
kuchelewesha kujaza zile fomu, mwingine ameachiwa questionnaire hairudi mpaka muda umepita. Eneo lingine ni kukataa kutoa kabisa, mfano taarifa zile audited financial statement ambazo ni muhimu sana kwa kuangalia uzalishaji wetu unaendaje katika upande wa viwanda. Na ingine kutoa taarifa zisizokuwa halisia. Sensa yote lazima ije na takwimu bora. Kwa hiyo hii ilikuwa ni miongoni mwa changamoto zilizobainisha katika sensa iliyopita, ambao wakati mwingine takwimu zimetoka sio halisia. Na hili ni changamoto hata katika kufanya makadirio ya mipango ya kisera, lakini ya kisheria. Kumbukeni kila mwaka kuna kitu kinaitwa finance bill, sheria ya fedha. Mswada wa sheria ya fedha unakuja bungeni unapitishwa. Lakini mswada ule mara nyingi sana una mambo mengi sana yanayohusu viwanda. Eza kuweka tozo zingine, kodi, kuzuia importation ya baadhi ya bidhaa, ama kuruhusu importation. Kwa hiyo yote inategemea kwamba status yetu ya nchi sasa hivi ikoje kwa maslahi mapana ya viwanda vyetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwanza taarifa hizi kama nilivyosema mtakwimu mkuu, hizi ni taarifa za siri. Na hakuna taarifa ya kiwanda kimoja tu kitachotolewa, hapana. Zitatolewa kwa ujumla wake, ya kuona jinsi gani uzalishaji wetu wa viwanda umefikia katika mwaka 2025 lakini rejea ya mwaka 2023. Kumbukeni, nchi yetu katika mipango thabiti ambayo sasa hivi imewekwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona kwamba uwekezaji ukienda kwa kasi sana. Takwimu hizi mwaka huu inawezekana tukaja takwimu nyingine tofauti kabisa ukilinganisha na ya mwaka 2013. Sababu uwekezaji mkubwa umetokea katika maeneo mbalimbali na hasa kuvutia uwekezaji, lakini swala zima kuimarisha miundombinu, mazingira wezeshi ya ujenzi wa viwanda. Leo hii kama alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, kazi kubwa iliyoendelea kufanyika katika nishati ya umeme. Capacity yetu ilikuwa takriban megawati 1690 tulikotoka. Leo hii grid ya taifa inasoma zaidi ya megawati 3440. Lakini kuna matarajio mwishoni mwa mwaka huu tutafika karibu megawati 4000. Maana yake ni kuwezesha viwanda vikaweza kufanya kazi vizuri. Hili ni jambo kubwa sana. Naamini huku tuna watu ambao tunawasimamia katika maeneo yetu, ikiwa watumishi wetu. Naomba nao tukawafikishie habari hii, ya kwamba wanapofika watu wanaokuja kufanya sensa hii, tuwape ushirikiano, tuwasaidie waweze kutimiza wajibu wao. Imani yetu kubwa ni kwamba nchi yetu imegawanyika katika mikoa 26 hii ya Tanzania bara, lakini 5 ya kule Zanzibar. Ninyi ni mkiwa kama ni wajumbe wa zoezi hili kubwa linaloenda kufanyika kwa maslahi mapana nchi yetu. Naamini na wengine watapata salamu hizi kwamba sasa tunaenda katika jambo kubwa la kitaifa, swala zima la uwezeshaji wa viwanda. Mwisho lakini si kwa muhimu, naomba niwahakikishie wenye viwanda wote, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tutakuwa tayari muda wote, usiku na mchana, kusikiliza hoja, changamoto za watu wenye viwanda. Lengo kubwa ni kwamba tusaidie uwekezaji uweze kwenda mbele. Na hili ni jambo kubwa ambalo sisi tupewa dhamana, tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Niwahakikishie kupitia taasisi zenu za CTI, taasisi yenu ya TCCIA na zingine zote, tutapokea maoni yote na kuyafanyia kazi. Ndugu wamiliki wa viwanda na washiriki wote wa mkutano huu, dhamira yake ilikuwa ni swala zima kufikishiana habari kwamba tuna jambo hili tunakuja kulifanya. Imani yangu kubwa tutaenda kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wadadisi na madodoso yatajazwa kwa wakati kusaidia nchi yetu. Niwaombe kila mmoja wetu tuchukue jambo hili ni kama jambo la taifa letu lote, kusaidia nchi yetu kupata mafanikio makubwa, na hasa kujua takwimu zitazosaidia katika mipango ya sera na mikakati mbalimbali ya kimaendeleo, na hasa kuhakikisha kwamba GDP yetu sasa hivi ni dola bilioni 80. Tuna kila sababu kupitia sekta ya viwanda kusonga mbele na kuifanya nchi hii iwe nchi kivutio sana kwa uwekezaji na kimaendeleo.